Kuna wale matajiri wanakutana Nairobi. Ati wanasema watapeana kura zetu kwa kitendawili. Tungetaka kumwambia hiyo matajiri wakae na utajiri yao. Mashamba ni yao, duka ni zao, pesa ni yao, lakini sisi hapana mali yao. Sisi hapana mali yao. Na wale wanasema Ruto hataki kupanda mlima, Ruto ndio mwenye mlima. Hao matajiri wakimalizana na Raila waleta ripoti kwa Ruto ndio mwenye mlima. Wangapi wanasema Ruto ndio mwenye mlima?